Anza sema sasa. Mungu anapenda maneno ya hospitali. Well, here we are dying because of sickness. Please, mama, if you can build for us a small health center hospital. We doesn't have any hospital in this okay, place. Okay, and how about school? Masomo. Mungu anapenda maneno ya masomo. We are uneducated people. We doesn't have any school in this place. We need if we can have a school in this place. Mungu anapenda maneno ya kujenga manyumba. We doesn't have anywhere to live. If you can build for our people the little bit where they can live and be in safe. Bo na mama mikona kata poli hapa lakini bado yaishi wanasema asema poli yapo. Even in this forest if we are cutting trees for so that we can live, these other African people they are chasing us. This is our forest, is not for pygmies. We don't know where we shall live in the future. Bo ma maneno ya nini kufanya kwa poli kama mumbote yuko natumbia kwa poli anafanya maneno mubaya yuko anasema kufa kule. If a pygmies is marching in the forest and they find another African people, they have to speak ever to him, you are cursed. Even if you die today, we are going to finish you. Okay, let me interrupt here. So what he's saying is that the other Africans call them cursed. Kama huko nasema wale watu ya watu wengine watu weusi wanasema ya kuwa mkufi hata kufa ni kwa sababu gani? And do they threaten you? I don't know why they are calling us cursed. We don't know. Because we are people like them. Kijue maneno. We don't know. So you really are. Yeah. We don't know why they are wishing wishing our death so that we can die. We don't know what happened, what is wrong. If even you get a chance to go far to the hospital, they charge you that we don't need any pygmies in this hospital. So they will not give hospital care to pygmies. Nikusema hata kama unaenda hospitali, wakupokee hospitali. Biko nasema tu biko namaliza dawa bure. They are saying that these pygmies are just coming to take our medicine for nothing. They are not. They are meaningless people. Okay, here I want to say this to him now. Nataka nikwambie hivi. Now that you know Jesus. Sasa hivi si mnajua Yesu. Ndio, mimi najua Yesu. Mlimpokea Yesu? Ndio. Did he accept Jesus? Yes. Dio means God. Yes. Not the same. Ndio, he said yes. Okay. Because you now have Jesus in your heart. Kwa sababu sasa unatembea na Yesu mroho yako. You can expect God to bless you. Muache sasa Mungu. Muamini kama Mungu atawabariki. And we are going to help you. Na sisi tutaenda kuwasaidia. When we come back very soon. Tutakaporudi karibuni. We are going to start teaching you the word. Tutaanza kuwafundisha neno. We are going to start baptizing. Tutaanza kubatiza tena. And we are going to start building houses. Na tutaanza kujenga nyumba kidogo kidogo. But the first thing we're going to do is buy land. Lakini kitu ya kwanza tutafanya tutawauzia udongo wenu wenyewe. Hakuna watu weusi watakia kuwasumbua hapo. This is important for you to have your own land. Ni kitu ya maana na nyinyi mkuwe na udongo wenu yenye wale watu weusi wengine hawatakia kuwasumbua. So that's our goal is to get you land. Ile ndio mpango wetu na nyinyi mpate udongo wenu. So these are things we are going to help you with. Ile vitu vitawasaidia masiku zinakuja. Babu, huko napenda kwa nini kwa poli asema maneno ya maneno nyie mko na mimi kwa fasi ile haiko fasi yenu ile ulishasema. You are saying that those Africans they are saying that this forest is not for you, but that you have to look another place for you. This forest belong to us, not to you. Okay, but we're going to buy you your own land. Tutawauzia udongo wenu. And no one can say this. Na hakuna mtu tena atasema ile maneno juu yenu kwa sababu itakuwa ni udongo tunauza kwa jina lenu. Because you can stay there. Na mtaikala pala kuna mtu atawafukuza. Na yapenda kusema na bashefu mwache bambote kufanya hivi. And maybe if you can be our advocate and go speak on behalf of us to chiefs. Yeah. So that you can talk to them that, oh, please, be kind to pygmies. Yes. Never offend them again. Yes.
if you can talk on behalf of us. We will work on this. But you must hear. Na munisikie. We cannot force other people to love pagans. Lakini sisi hatuwezi tukaze wale watu wa Afrika, watu weusi wengine kupenda wambuti. We will pray. Lakini tutaomba Mungu. And we will talk to them. Na tutaendelea kuzungumza nao. But when you have your own land. Lakini mtakapopata udongo wenu. You will be free to live there. Mtakuwa huru kuishi hapo. And much of the trouble will stop. Na matumbufu mingi mnapata itaisha. So it will be much better for you. Na itakuwa ni mzuri kwenu. I want to end this interview by telling you I love you. Acha niwaambie nyie wakubwa ya hawa mboti. Niambie muro yangu kutoka muro yangu ya kwa mimi napenda sana. But my love is nothing na, compared to the God who just saved. Upendo wangu haiko kitu kufuatana na upendo wa Mungu anawapenda nyie. He created you. Mungu aliwaumba ndio aliwaumbaka. So God bless you both. Mungu awabariki nyote. Asante. Thank you.